The money missing we safi. Eh bila kupoteza wakati ndugu mgeni rasmi mkurugenzi wa wilaya Afsalimu Mkoa Asafu kama shirika letu mwenyekiti wakuu wa idara kipekee katika utawala wilaya kama ulinzi lakini bila kusahau wadau wetu wa elimu kabisa waheshimiwa madiwani wakuu wa shule pamoja na walimu wa elimu pamoja na walimu wenzangu wa shiriki pamoja na washindi elimu safi safi sana nimepewa nafasi kuzungumza kidogo tu kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya walimu wa shiriki na washindi wote kwamba nafasi hii ambayo ametupatia ni si kwa bahati mbaya ilikuwa ni stahiki yetu na yeye ndiye ametustahilisha tunamshukuru sana Mungu kwani ndiye anayetupa haya yote kwa ya pekee kabisa ni washukuru shirika hili la ASAP kwa kile ambacho mmekifanya kumotisha mwalimu kimsingi kama alivyokuwa anasema afisa elimu mkoa hapa ni kuinua taaluma ya mtoto aliyeko darasani walimu safi zawadi ambayo tumeipokea sisi ni kwa manufaa yetu ndio lakini zaidi sana inapenda mpaka kwa mtoto kwa maana ya kuamsha ari ya mwalimu ambaye amezawadiwa si tu mwalimu aliyezawadiwa lakini hiki mlichokifanya kimeenda mpaka kule shuleni mbali ambako wengine hawakuweza kupata nafasi ya kushiriki nao sasa watakuwa na moyo wa kufanya kwa juhudi. Siri ya urembo ni kwamba kama MC alivyouliza ni walimu kuwa ndani ya moyo, ndani ya damu. Ukipenda kazi ya walimu hakika utafanya kwa kujituma kama wazee wetu zamani walivyokuwa nasema. Walimu ni wito. Kumbe pengine kauli ya kufanya walimu kuwa ni wito na wala sio kazi wala adhabu ndicho kitu ambacho pengine na washindi wenzangu wanakitumia hicho ndio maana leo tumeweza kuwa mahali hapa. Asante sana. Asante sana MC. Asante sana ndugu mgeni rasmi. Mwenyezi Mungu azidi kushukuriwa. Ya, makofi kwako jamani. Unisemi sana. Mwalimu mshindi mwingine kutoka sekondari mwalimu makini kabisa. Karibu sana. Asante MC. Ya. Kwa niaba ya walimu wenzangu napenda kwanza kuwashukuru kumshukuru mgeni rasmi afisa elimu wa mkoa na mkurugenzi wa wilaya pamoja na miezi kuu kwa ujumla bila kuwasahau waheshimiwa madiwani hasa mwenyekiti mwenyekiti na baraza lake kwa kweli ameniimpress sana kwa kweli sio kwamba sisi labda tumefanya vizuri kuzidi walimu wenzetu ni kwamba sisi sio kwamba tuonekane labda tunafanya zaidi kuliko wengine hapana wote tumefanya kazi nzuri tu nafikiri nafasi kwa chache za kuwadi ni watu wengine lakini nafikiri wote tungelipata zawadi kwa hiyo kitu kikubwa sana ni kuipenda kazi yako hawa watu wameangalia vitu vingi sio kwamba kuingia sana kufundisha hapana mahudhurio ya kila siku unajitumaje Mapi anaulizia mpaka na watoto je walimu anaingia darasani wanafanya kwa mwalimu lazima ujitume ufanye kazi unapojituma basi unakuwa umependa kazi yako na kuna walimu anasema hapo kwamba sasa hivi watarara darasani asante sana